Sikia, wewe unaona mimi mwongo? Haji la kulogi. Unajiona uko sawa. Tulia. Eliza shoga yangu. Boji nimemloga. Nimemloga haswa. Yaani nimempika amejikika. Yaani vile unavyoona pale bado. Natoka nimloge haswa ni awe zezeta. Unajua zezeta wewe aje. Bado vitu vingapi vitu vitatu nimeambiwa na mganga nikivikamilisha. Mbona mbona namfukuza mali na ujauzito wake? Wewe. Niambiwa nitafute kanga mweupe. Nimeambiwa nitafute nani miguu ya bata. Nimeambiwa nitafute na bata mzinga. Wewe. Kisha kamilisha hivyo vitu utaona. Yaani kitu kinaitika faster. Sababu anakuwa zezeta mage. Kwa hiyo Hajla, ushamloga anakupenda kama hivyo. Bado unataka kumfanya na zezeta kabisa shoga yangu. Kumbuka mtoto wa mwanamke mwenzio yule. Shoga yangu, wewe uogope. Mimi sikia, usiniona mimi muongo. Mimi mnafiki. Mimi ni mbea tu. Kwa sababu ninaleta ujumbe ambao sijatumwa. Lakini siongopagi. Sio hayo tu. Na mengi sana. Ila kwa sababu uniamini, endelea kuto kuniamini. Na ukiwa na shida na mimi, utanitafuta. Namba yangu ni dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Shadi utaniumiza. Shida nini unanitoa huku mkukumkuku mpaka umeniumiza? Hajira. Hajira. Wewe kuniroga mimi wewe? Jamani ba. Aje wewe kuniroga mimi na kuuliza. Wewe kuniroga mimi? Ba Shadi, hivi mimi na uchai wapi na wapi? Wewe. Ba Shadi, shida nini kwani? Wewe kuniroga mimi? Eh? Wewe unaniroga mimi ili nimtese Mage na ujauzito wake wewe? Sasa hivyo vitu vinatoka wapi baba Shadi ya jamani? Vinatoka wapi? Wewe kunifanyia mimi uchawi ili nimtese yule mwanamke na ujauzito wake? Ili nimsahau mtoto aliyokuwa tumboni mwa mama yake wewe? Hivi uchawi na mimi wapi na wapi baba Shadi? Eh? Kwani shida nini? Kwani unaongelea kitu gani? Just kuelewi. Usijifanye unielewa, unanielewa mpumbavu wewe. Baba Shadi mimi hata sikuelewi. Kabisa yani. Nimekukosea nini wewe katika maisha yako? Eh? Nimekukosea nini wewe katika maisha yako? Usifanye kama mimi sijui kitu chochote. Yani. Ninajua kila kitu kuhusu wewe, mpumbavu kabisa. Kitu gani? Wewe unachokifanya? Nimefanya nini baba Shadi ya jamani? Hebu tuliza kwanza hasira. Nimefanya kitu gani? Sio nitulize hasira. Nimefanya nini? Mambo kibao unanifanyia na kusamehe lakini toshi tu unakuja unaniroga. Nimekuita hapa nimekuheshimu sana. Ningeweza kukuchafulia mbele za wapangaji wenzio kule. Nimekuvuta huku kwa heshima sana, mpumbavu mkubwa. Ah, Bashadi ya bwana, usiseme hivyo. Kwani nimekosea nini? Just kuelewi, unanitukana tu, unaongea sana hata. Usinipandishie kiburi. Nimesikia voice zako. Eliza amekurekodi. Unaongea uniroge mimi ni zezeta? Wewe. Wewe mwanamke, uniroge mimi ni msau mage na ujauzito wake. Wewe mwanamke, ndio ulipofikia hapo. Mashadi. Ah, Mashadi unanichosha ujue. Ah, ni kweli. Ujue ile voice ambayo umesikia kwa Eliza, ni kweli kabisa ni mimi. Na yale maneno nimeyasema mimi, lakini haibanishi kama ni kweli, eh? Wewe mwenyewe unamjua Eliza alivyo, ni mtu mgombanishi na unajua kabisa mimi na yeye kuachana kwangu mimi ni Eliza amefanya hizo figisu figisu. Unakumbuka lakini leo hii anakuletea maneno tu kama hivyo na wewe unakubali. Hiyo moja haitoshi. Yeye alikuja akanifuata kwanza kuniuliza Hajira, mbona namuona Mponji kuto yuko kwako? Si vipi kwake hatulii, nyumbani kwake hatulii. Maana niuliza nimefanya kitu gani? Mimi nikamwambia mimi na Mponji damu tumetoka mbali. Umeona eh? Tunapendana. Na sio kupendana tu, si tumekaa miaka 7 kwenye ndoa. Sasa iweje tu leo unamuona akaja unasema si nimefanya kitu gani? Mimi alivyoanza sasa kunichimba mimi ndo kamaambia yeye kweli nimemloga, Mponji nimemloga na nitaka nimfanye zezeta. Hebu jifikirie.
Wewe ndo unanipa kula. Wewe ndo unaniweka mjini unanilipia chumba. He? Na nasaje kukuroge? Na nasaje kufanya zeseta afu mimi niishije mjini? Emba shadi muache hizo basi. Jamani hata wewe unanijua vizuri. Hmm? Unajitetea? Hapana basi. Naanzia wapi basi? Unajitetea? Wewe. Unajua kama njia ya muongo ni fupi eh? Sasa nakuapia mimi wewe. Nakuapia wewe. Bashadi. Nikibaini. Unasema sio mchawi. Sasa mcheni utolee wapi? Sasa huo uchawi wako ufanye kwa kutumia akili zaidi ya milioni. Ila nitakujua. Nikikubaini Hajla, nikikubaini wewe. Nakuwa. Usiseme uongo. Uongo basi. Nimekusikia sauti yako. Sasa si nimekwambia mimi ndio nimesema na nilikuwa natania. Kwani usichokielewa kitu gani? Eh? Hakuna shida. Si unakataa? Hakuna shida. Nitakubaini kwa macho yangu. Sasa nikikubaini kwamba una mambo ya kishirikina na uli wako. Cha kwanza. Nitakurudishia ule mtoto. Niwezekana hata ada ya shule nisilipe. Cha kwanza. Cha pili. Cha pili. Hautoruhusiwa kuja hata kwenye mazishi yangu. Kama nikitangulia mimi, hautoruhusiwa kuja hata kwenye mazishi yangu. I swear. Mama Shadia. Sasa kama ulikuwa unafanya uchawi kuanzia sasa hivi, labda tumia akili mara milioni nisikubaini. Ah. Nisi kubaini. Nikikubaini. Warai. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Nitakuua. Bashadia! Bashadia! Eliza Shani alibia. Ila ntadili naye. Kaenda kazini. Atoke. Okay. Nafikiri kuna jambo ambalo mpaka umeniita, nafikiri kuna jambo. Unaweza kunieleza? Shem. Hajla alinifuata. Akaniambiaje, usihangaike kumtafuta mume wako yupo kwangu. Hajla. Hajla amekuja anatamba na jiamini, haonyeshi hata hofu. Yaani anaonekana kama ananimudu hivi. Mimi nikainuka. Nikaona hapana, wacha niende nikashuhudie. Naenda namkuta mume wangu. Yuko nje, tena kitumbo wazi. Yaani alivyokuja nyumbani Hajla, ukachukua hatua ya kwenda kumangalia nyumbani, ukachukua hatua kwenda kumwangalia Mponji nyumbani kwa Hajla. Nikamkuta. Ukamkuta Mponji akiwa kitumbo wazi. Hey, kitumbo wazi. Na amekana Hajla, haonekani hata kushtuka ninapofika. Mponji. Mponji. Na elimu yake. Umemkuta kwenye mkeka wa Hajla, kitumbo wazi. Kitumbo wazi, tena hajali kabisa kuhusu mimi. Shem, wewe ni mwanamke. Nipe tano kwanza. Ujue angekuwa mwanamke mwingine asiyekuwa na akili timamu, angeiacha nyumba angeondoka na mabegi yake. Lakini wewe ukasema haya yote yapite. Mimi nitulie kule nyumba. Lakini nataka nikuhakikishie siku kitu kimoja. Mimi ndo Baraka Arwata. Hili swala nishalijua. Toka siku ile ulivyoniambia pale. Nishaanza kulifuatilia. Na sio muda Mponji anaenda kujua kwamba Hajla ni mchawi. Na utakuja kuniambia tunarudisha furaha yetu. Ile sio akili ya Mponji. Atajuaje kwamba Hajla ni mchawi? Kwa naheshimu na mimi niamini waganga. Kwa nini siamini? Lakini namwamini mganga huyu mmoja. Wanasema amtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hata tikisika.
Hapo saa, nitajua naamini waganga. Yani yule ndo mganga wetu mkubwa. Yani yule ni zaidi ya waganga wote wanaomwamini wao. Hiyo ndo dawa. Naamini utaniambia chini ninachokwambia, naenda kulegesha furaha yako. Hiyo kazi ni achie mimi. Nashukuru shemu umenielewa, maana mara kwanza ulikataa. Ujue nilikataa kwa sababu kuna mara ya kwanza nilijaribu kuingia kwenye mambo yenu mapema sana, nikaonekana mbaya. Lakini sasa hivi nimefikiria ni kwamba ni heri kuonekana mbaya lakini uweze kusaidia jambo. Mimi hili swala nitakusaidia sababu Mponje nimetoka naye mbaya. Lazima Hajira Mponje atambue ni mchawi. Natamani mume wangu ajue kiukweli. Atajua. Nitawasaidia. Sawa. Vipi? Hakuna bobo bobo huko? Ana hata ubwabwa. Nikula kwako. Ah, shem, unaona kama huko liko sehemu kama unakosa hata ubwabwa. Rafiki yangu huko peke yako. Mimi najua leo hata jungu litakuwa kidogo umebakisha mwingi mwingi. Hata kula uwezi. Na wewe unakula wacha. Bora angekuepo yeye ningempikia. Mimi hata speak. Eti. Sawa, basi nitakuja mara ya pili. Nifikirie basi. Wakaweka na masamaki samaki. Babu utakuja kukua shem. Wewe unapenda ubwabwa eh? Ndio maisha yangu. Yaani toka na mtoto. Sasa shem, mimi ngoja niwahi. Ah, shem. Nitairudisha furaha yako. Shem, utairudisha kivipi? Ah, anasema amtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Hautatikisika. Namwamini Mungu. Utaniambia. Kazi ndogo sana. Mchawi kwetu ni kitu kidogo tu. Utaniambia mwenye atakuja mwenye atakuja, yani Mponje atakuja atakwambia mke wangu, naomba unisamehe. Shem. Kilichokuleta bibi. He, haya, nimeshakupeleleza na Mponje nishamwambia. Unatakaje? Haya, nenda kachukue simu unirekodi tena. Nakwambia nilimloga na nikamloga haswa na kwangu hachomoki. Wewe kwanza toka mwanzo nilikuona wewe ni mchawi. Mchawi wa maisha yangu. Ulikuja kanivurugia ndoa nikaachika. Leo hii tena unakuja sinipigie makelele. Tulia ajua nikwambie. Wewe ni ndugu yangu tena ninakuweza vizuri. Wewe bwana kumpa mapenzi umeona kazi. Kufukiza hodi umeona kazi. Umeona kufukiza ndomba ndo mapenzi. Nakwambia. Hebu jishikilie mapenzi ya hivyo. Hebu jishikilie kwanza hapo hapo. Sikia nikwambie. Mimi Mponje kwangu amefika. Hatoki na hachomoki. Kwangu ndo kashafika. Na nimemloga haswa. Kwangu ametulia na hafurukuti. Haya upo mama? Nisikilize nikwambie. Yaani wewe huo ushirikina wako usizani ndo nitakuogopa. Mimi ninachokwambia nimekurekodi Mponje nimemwambia na sio Mponje mtaa mzima anakujua kwa sababu sasa hapo chukua hata mic kwanza kutangaza mtaa mzima wasikie hapo hujasema umesikia huko mama haya kwa taarifa yako Mponje nimemloga niko naye nipo naye muda wote akachukua simu sasa umrekodi sikia bibi usinichoshe tena usinipige makelele ajira unanijua vizuri sana sidhani wapi upo ni sawa nitakuvua wewe Eliza nitakuja kukuua Eliza wewe chakula Eh, bora hata nilivyokukuta ndugu yangu. Ndio nilivyo ba. Safi mambo vipi? Afresh. Baraka. Yaani bora hata nilivyokuona. Hivi hii habari ya rafiki yako Mponje unaichukuliaje wewe?
amekutongoza au? Anitake mimi? He, mi hata sina shida naye tena. Mimi na mambo yangu chungu mzima, wala simtaki. Baraka. Hivi unajua Mponji anayokuelekea sasa anataka kuokota makopo? Maana sio kwa kirogo hicho alichopewa. Hivi unajua Hajla amemloga sana Mponji? Yaani kiasi kwamba haelewi, hasikii, haoni, kutwa amegandana. Hivi wewe ile swala unalichukuliaje? Labda ngombe kitu kimoja. Niachie mimi dawa ninayo. Wewe Baraka msubiri kwanza. Wewe unasema imekwisha. Utafanya nini wewe? Ninaye mganga. Yaani na mganga huyo mmoja huyo Eliza. Ni mganga hatari dunia nzima. Inamtegemea huyo mganga. Hivi unamjua Hajla wewe? Kwanza mimi kinachonishangaza. Hajla amenieleza kila kitu kuhusu kumloga Mponji. Mponji nimekuja nimemuelekeza. Kanitoa mbio. Unajua kanitoa mbio? Haijatosha mbea mimi. Nimeenda hadi kumrekodi Hajla na mletia Mponji. Anasikiliza kabisa. Anasikia kwa masikio yote mawili na mshtuko anapata, lakini bado haelewi. Mungu wangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo unayemsifia huyo Hajla, uchawi wake ni wa kulisi. Wa kwenda kununua tu anahangaika hangaika kuna huko. Wewe tulia. Ah, shauri yako, lakini ndugu yako ndo anakaribia kwa kukuta makopo. Wewe unapotea njia huko. Umbea tena. Yani wewe mwanamke usiokuwa na haya, kuto kuniwangia, kunifanyia uchawi, kuniloga mimi eh? Yani unaona haitoshi, umemchukua mume wangu Mponji amekuwa wewe akaniacha mimi. Bado tu haitoshi, unataka kunifuatilia na maisha yangu binafsi. Yani wewe mage unanitafuta wewe. Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Hivi wewe Hajla, kati yangu mimi na wewe nani mchawi? Mchawi ni wewe kwa sababu wewe unacheza na maisha yangu na unanifuatilia maisha yangu binafsi mage. Unachokitafuta wewe mage. He, naona hunijui vizuri wewe. Asa wewe umenijuaje kama mimi mchawi kama wewe sio mchawi? Basi tunalogaga wote. Sasa wewe endelea kunifuatilia. Endelea. Naona hunijui. Utajua upande wangu wa pili ukoje. Na nilikwambia. Yaani mimi simtegemeagi mwanadamu hata siku hii. Ushari timba huko. Hebu tuliza domo lako hilo. Yaani umejisahau kwamba wewe mimi ndo nimekufanya paka ukawa hivyo. Wewe si nimekutoa huko bushi ukawa ujue hata kuongea vizuri yani. Unaongea kilugha chenu huko ambacho hakieleweke. Ndio kwanza unanuka mikojo, mimi ndo nimekufundisha namna ya kufua nguo wewe. Eh? Leo hii unanizalau na unaniambia hivyo. Tena unanichawia wewe. Sikia nikwambie mage. Yaani nakwambia tena kwa herufi kubwa. Acha kunichawia, acha kuniloga. Uyo Mponji huyo lazima arudi kwangu. Hapa ndo nyumbani. Kwa sababu wewe ulimtumia uchawi ndo akaja kwako. Kwa hivyo vidawa vyako vikisha atarudi hapa. Hajla, hukutimiza wajibu wako kama mke. Hukumtimizia Mponji hata. Yaani ulijisahau sana. Umesikia eh? Mimi sikutumia uchawi, alinipenda tu yeye mwenyewe. Na saa hizi sijatumia uchawi ndo umetumia uchawi. Mwisho wa siku vimedunda. Maji. Wewe, nitakuonesha. Usipate tabu kwanza kushindana na mimi tena. Maana, vitakurudia mara mbili zaidi ya hivi vilivyokurudia sasa hivi. Yapo sijui kimekukuta nini, sielewi kimekukuta nini ila najua. Kwa hiyo hasira zako ulizokuja nazo, hakuko poa. Aise, Mungu ni mkubwa. Sijui nini kimemkuta Hajla huko mpaka anakuja amefura hivi. Mungu ndo unaijua. Pumzike zangu mie. Hey.
Ah, Baraka. Uchawi upo. Umegundua ya uchawi upo? Kuloga kupo. Kuna watu wanaloga. Leo nimeamini kwamba uchawi upo. Mimi najua akili zangu kama sizielewi. Leo siku hizi. Yaani mponji. Kwa elimu yako ya darasani ya vitabu. Umeshindwa tu control elimu ya darasani na elimu ya huku mtaani. Imekushinda. Umeacha mke wako mja mzito ambaye muda wote anajifungua umemwacha ndani. Umeenda kula laa na mwanamke ambaye aliwahi kukuvua nguo zamani akakuaibisha. Unamwacha mke wako wa ndoa ndani anateseka. Elimu yako ya darasani imekusaidia nini wewe mponji? Najua Baraka. Mimi siwezi kumhukumu Ajira kama sijamuona. Sina ushahidi wa kutosha. Kwa sababu hata hiyo simu ambayo Eliza ameleta nimsikize Ajira. Maelezo ya Ajira yanaendana, lakini napendaga vitu nishuhudie mwenyewe. Niko namchunguza. Siku si nyingi nitajua ukweli wote, na nitakapobaini kwamba Mama Shadia anatumia nguvu za giza kunilahai mimi, nitachokifanya dunia itasimama. Nimepata taarifa zako kwamba mponji mpaka inafikia kipindi tisa hizo unasema unafanya uchunguzi. Unaenda kwa huyo Hajira kwenye mkeka nje unavua mpaka shati na kifua chako wazi. Alafu uchunguzi unaofanya upi? Zaidi zaidi unataka kuingia kwenye matatizo. Amka mponji. Hebu fikiria kwamba nataka nikufungue tu akili kwamba unafanya uchunguzi, uchunguzi wako kwamba umeshapata majibu. Angalia mponji. Kama Hajira hajakuroga, leo una mara ngapi hujaenda kazini? Kazini sijaenda mara nyingi tu siku hizi, lakini hamna kazi nyingi. Hivi unafikiri kwa nini watu walipo unapotaka kuanza kazi wanaikaga zile interview kukupima, upimwe? Maana kupima wanataka mfanyakazi bora ambaye atakubali kuvumilia kuanzia kwa kuna kazi au hakuna kazi. Haya, wewe sasa hivi unajipa mwamba. Kisa Mashadia unajipa mwamba eti hamna kazi sasa hivi. Ndugu yangu, heli uchezee mshahara wako, usichezee kazi. Blaza. Amka. Utakuja kunikumbuka, utapoteza ndoa yako. Utapoteza na kila kitu kilicho chako. Yaani utapoteza kila kitu. Na yule mwanamke akupendi. Kuna kitu anachokitafuta. Nataka nikwambie hiyo. Fungua akili basi. Hey, shauri yako. Mimi naondoka, utakujua mwenyewe. Jasmine. Baby. Safi. Mimi naenda kazini. Yeah. Mwanamke unapenda kujishughulisha. Ushaamka, umeenda sokoni. Okay. Sawa. Mimi ndo naenda zangu kazini. Mume wangu. Natumaini leo hautopitia sehemu yoyote. Najua wewe ni mwanaume ambaye unajitambua. Na mume wangu, wewe mimi nakujua vizuri sana. Hauko hivyo. Na najua haya tunayopitia ni kwa muda mfupi tu. Hizi sio akili zako mume wangu. Ila tutarudi kwa sawa. Nenda kazini mume wangu. Ila usipitie. Sawa. Baadaye.
Mashadi. Kwa nini asubuhi hii unazingazinga maeneo ya nyumbani kwangu? Mashadi, unajua mimi sijalala kabisa. Yaani nimekosa usingizi. Nikasema niji hapa nikuelekeze Bashadi. Napata wakati mgumu ukiwa mbali na mimi. Unajua Eliza ashie kutaka kutugombanisha tena katufanya mimi na yeye tukaachana. Alinisababisha ndoa yangu ikavunjika mpaka hivi leo napata shida kama unavyoniona. Mashadi, ukisema kama sababu ya kuachana mimi na wewe ni Eliza, hiyo sio sababu. Kwani umesahau kama mwanamke mpumbavu huwa anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe? Avunjiwagi na mtu? Hapana, ni kwa sababu labda ya vikundi, marafiki ambavyo anavyokuwa navyo, mwisho wa siku ikapelekea matokeo ambayo niliyapata mimi. Bashadia, mi Eliza alikuwa ananiuliza uliza, oh, niambie kwa nini baba Shadi anakuja huku? Kwa nini anakuwa na amani na furaha anapokuwa yupo kwako? Niambie umefanya nini au umeenda sehemu gani? Mimi nikamwambia sijaenda sehemu yoyote. Ukiangalia mimi na baba Shadi tunapendana sana. Yaani anapokuwa yuko karibu na mimi au mimi nikiwa niko karibu na yeye, yaani tunapata amani sana. Kwa ndo maana unamuona hapa. Oh, haiwezekani. Niambie ulifanyaje? Niambie ulienda wapi? Sasa alivyoanza kuniganda sana, mimi kabidi nilopoke, nianze kusema nimemloga baba Shadia. Yaani nimemfanya sibanduke kwangu, amuone si mage, asimpende, yani asitulie kwake, mara nimfanye zezeta. Hivyo ndo nilivyomwambia. Mara nikamwambia kuna dawa imebakia siji, inabidi si njiwa, nimalize dawa njiwa na nani vitu gani? Yaani mpaka nimeshasahau kwa sababu nililopoka tu bila mpangilio. Si unaelewa mtu mwenye ukisema kitu hata huna mpango nacho, unalopoka tu. Kwao nikajikuta mimi nimelopoka, kumbe yeye lake jambo. Amepanga kabisa ni anigombanisha, niachanishe mimi na wewe kama alivyofanya mwanzo. Na kile nilichokiwaza nakafanya hicho hicho. Mbashadi, hebu angalia. Hivi kweli mimi ambao naishi kwa ajili yako wewe, ambaye siwezi nikatulia bila kukuona, naweza kweli nikafanya hivyo? Hiyo moja, mbili. Naweza nikakufanya zezeta? Afu mimi niishije? Na kati wewe ndo unanipa hela, wewe ndo unanifanya niishi vizuri sasa hivi. Hivi naweza kweli nikakufanya hivyo? Na kati mimi nakuona kama malaika wangu. Naanzaje kufanya hivyo? Eliza mbaya yule. Na toka mwanzo mimi niliona ni rafiki mnafiki. Kwa nilikuwa na mimi na mnafikia vile vile ambavyo anataka yeye. Mimi sidhani kama kuna kesi hapa. Na mimi nilisha kuelewa tangu siku ile ulivyoniambia. Bashadi, sasa kama ni hivyo, kwa nini kila nikipiga simu zangu upokei? Jumbe zangu nyingi natuma lakini hujibu Bashadi. Kama isingekuwa ni hivyo, ungekuwa unapokea simu. Yaani sio hivyo tu baba Shadi. Hebu fikiria mimi mama Shadi wako, Hajira wako, hivi toka unioe miaka saba ushe kuhisi hata kuona uche wote nimekufanyia? Na sio hivyo tu, hata familia yangu kwetu unapajua vizuri, hata ndugu zangu wote unajua, ushe kusikia hata hiyo skendo hata ya uchawi Bashadia. Okay, sawa Mashadia, nimekuelewa. Sasa hivi ni muda wa kazini, ngoja niwahi kazini. Tutaongea. Nakuomba basi ukitoka kazini uje kwangu, nimekukumbuka. Maana siku hizi umekuwa mungu hapa, ukitoka tu unaweza ukarudi zako nyumbani kwa mage wako. Okay, tawasiliana. Bashadi, usindanganye. Sawa, mna shida.